Na maafisa wa polisi wamewakamata watu sita wanaodaiwa kuhusika na mauaji washukiwa ushirikina katika eneo la Marani katika kaunti ya Kisii. Haya kijiri huku kaunti ya Kisii ikibuni kamati maalum ya kuchunguza visa vya mauaji ya watu wanaodaiwa kuwa wachawi. Crispin Otieno sasa anaarifu. Wingu la huzuni lilitanda katika kijiji cha Mwamunari huko Marani kaunti ya Kisii. Katika hafla ya mazishi ya Mama Sigara Unkware, ni mmoja wa maajuza waliouawa kutokana na madai ya kuwa mchawi. Familia zilizoathirika zikitoa wito kwa serikali kuharakisha uchunguzi ili haki itendeke. Tunasema serikali tusaidie kujua hii maneno ilikuwa maneno gani itendeka kwa hii familia yetu. Sijui shetani alitoka wapi, vijana ambao wameharibika kichwa wanakuja kuwa huyu mama bure. Maafisa wa polisi wakiarifu kuwa tayari watu sita wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Rioma na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya mauaji ya watu wanne Marani. Kwa saa hii bado kuna wengine ambao tunashughulikia ama tunatayarisha mashtaka, na kuna wale pia wachache ambao bado tunatafuta. Kamati maalum ya kuchunguza visa vya watu kuteketezwa kwa madai ya ushirikina imebuniwa na ripoti yake inatarajiwa kuwasilishwa kwa umma. We expect them to look at the extent and beliefs in witchcraft. So this is a problem that we probably need to look at it in a much wider perspective. If you allow, we are asking with a lot of humility that you extend the assignment of this task force not only to cover Marani but to cover the rest of Kisii. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yalifanya maandamano ya amani kudai haki kwa waathiriwa. Members wa hizi familia nne wamepitia ni jambo mzito sana. Pia tunahakikisha kwamba watapata psychosocial support kwa muda wa miezi kadhaa, tutatembea na wao polepole hivyo. Huku msako wa washukiwa wa mauaji Marani ukiendelea kushika kasi, familia pamoja na mashirika ya jamii yanazidi kutoa wito kwa serikali kufanya hima ili haki itendeke kando na walioathirika kupata fidia. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Marani, kaunti ya Kisii.